Nyani mjanja ashikwa. Jua liliwaka kwa ukali, likituma miale yake mikali juu ya miti mikubwa iliyosimama kimya. Majani yalianza kunyauka, mito ilikauka na ardhi ikapasuka kwa kiu. Wanyama wa msitu walihisi njaa zaidi kila siku, na hali ilikuwa mbaya zaidi kwa wadogo kama sungura na kobe ambao hawakuwa na nguvu ya kutafuta chakula mbali. Siku moja, Simba, mfalme wa wanyama, aliamua kuitisha mkutano mkubwa chini ya mti wa mvule wenye matawi mapana yaliyotoa kivuli kizuri. Wanyama wote walikusanyika wakiwa na huzuni nyusoni mwao. Tunahitaji suluhisho, Simba alisema kwa sauti nzito. Tusiposhirikiana tutakufa kwa njaa. Wanyama walinong'onezana wakitafuta suluhisho. Hapo ndipo nyani, aliyekuwa na macho yenye ujanja na tabasamu ndogo lisiloaminika, alisimama kwa miguu yake midogo. Nina wazo, alisema kwa sauti nyororo. Tukusanye chakula kwa pamoja na kukihifadhi mahali salama. Mimi nitakilinda na kuhakikisha kila mmoja anapata mgao wake kwa usawa. Wanyama waliona hilo ni wazo nzuri. Bila kuchelewa, walikusanya vyakula kutoka sehemu mbalimbali za msitu. Kobe alileta matunda magumu aliyoyaokota karibu na mto mkavu. Tembo alibeba mizizi mizito aliyoinyunyizia maji kwa maganda yake. Swara na pundamilia walileta nyasi tamu na hata ndege waliokota mbegu zilizobaki ardhini. Baada ya kila mmoja kuchangia, nyani alikusanya chakula na kukiweka kwenye pango lililofichika nyuma ya maporomoko ya maji. Kesho nitagawa kwa haki, alisema huku akitabasamu, lakini macho yake yalimetameta kwa tamaa. Usiku ulipoingia na wanyama walipolala, nyani alihakikisha hakuna anayemuona. Kwa ustadi wake wa kupanda miti, aliruka kimya kimya hadi pangoni na kuingia ndani. Harufu ya matunda na mbegu ilimfanya atabasamu kwa furaha. Bila kupoteza muda, alikula kwa pupa akijaza tumbo lake hadi akashiba. Alipomaliza, alijipangusa mdomo na kurudi kulala kana kwamba hakuna kilichotokea. Asubuhi ilipofika, wanyama walikusanyika kusubiri mgao wao. Nyani alijifanya mwenye huzuni na kusema kwa sauti dhaifu, nina habari mbaya. Panya walivamia chakula chetu usiku. Tumebaki na kidogo sana. Wanyama walilia kwa huzuni, lakini hakuna aliyemshuku nyani. Walijitahidi kukusanya chakula kingine, lakini kila siku nyani aliendelea na hila yake, akila sehemu kubwa na kuwaachia wenzake kidogo. Polepole alinenepa. Manyoya yake yakawa na mng'ao mzuri, huku wanyama wengine wakizidi kudhoofika. Siku moja, sungura aliyekuwa mdogo lakini mwerevu sana, alianza kushuku. Kwa nini nyani haonekani kuwa na njaa kama sisi? Aliwaza. Alipanga mpango wa kumbaini. Usiku ulipoingia, sungura alijificha nyuma ya kichaka karibu na pango la nyani. Alijifunika kwa majani ili asionekane. Alipochungulia, aliona kivuli cha nyani kikijongea. Nyani alipoingia pangoni, sungura alinyata kimya na kumchungulia. Macho yake madogo yalipanuka kwa mshangao alipomwona nyani akila kwa pupa, matunda yakitiririka kutoka mdomoni mwake huku akimeza kwa haraka. Sungura alikaa kimya hadi alfajiri. Kulipokucha, aliwakusanya wanyama wote na kusimama mbele yao. Nina kitu cha kuwaambia, alisema kwa sauti thabiti. Nyani, akiwa na kiburi chake cha kawaida, alisimama mbele akiwa tayari kutoa hotuba yake ya uongo. Kabla hajaanza, sungura alipaza sauti. Nyani ametudanganya. Wanyama
walitazamana kwa mshangao. Nimemuona jana usiku akila chakula chetu chote pangoni, aliendelea. Wanyama waligeuka kumtazama nyani, ambaye sasa alitetemeka kwa hofu. Hapana, ni uongo, alijaribu kusema, lakini mdomo wake ulikuwa mzito kana kwamba bado alikuwa na mabaki ya chakula cha usiku uliopita. Ndovu alikanyaga ardhi kwa hasira na simba akakoroma kwa nguvu. Wanyama wote wakamkaribia nyani kwa hasira, wakimnyooshea vidole. Nyani alijua hana pa kukimbilia. Kwa haraka aliruka juu ya mti na kukimbia kutoka tawi hadi tawi, akipotelea msituni. Tangu siku hiyo, hakuna mnyama aliyemwamini tena nyani. Aliishi peke yake akitafuta chakula kwa shida, huku wanyama wengine wakijifunza kuwa umoja na uaminifu ni muhimu kuliko ujanja wa mnyama mmoja. Ila zake zilikuwa zimefika mwisho na msitu haukuwahi kuwa sawa tena. Funzo: usipokuwa mwaminifu utajiletea aibu kuu siku moja. Mwisho.